Nairobi, Johnson Sakaja ametoa mabati 5,000 kusaidia wafanyabiashara walioathiriwa pakubwa na moto katika soko la Toi. Kando na mabati hayo, Gavana Sakaja alifichua kuwa serikali ya kaunti imetenga shilingi milioni 100 kwa ujenzi wa soko hilo. Fedha hizo pia zitatumika kujenga ukuta wa mzunguko utakaoweza kuzunguka soko hilo, mradi na ambao utasimamiwa na maafisa wa kaunti kwa ushirikiano na jamii ya eneo hilo. Ili kuwapunguzia mzigo wafanyabiashara hao, Gavana Sakaja alitangaza msamaha wa miezi 3 kwenye tozo za soko za kila siku ili kuwasaidia kujikwamua na hasara iliyosababishwa na moto huo wa mara kwa mara. Moto huo uliozuka wiki iliyopita uliteketeza soko hilo na kusababisha vifo vya watu 4. Watu wa soko, last time nilikuja nikasema naleta msaada. Wale nilituma hawakusema niko kwa hiyo mpango. This time nimeleta mwenyewe. Wakati uliopita kulikuwa na watu ambao wameshika title ambazo ni fake, wanasema ati Toi market ni yao. Tumeenda kotini, tumewashinda. All fake titles ya Toi market are revoked by the county government of Nairobi. Tumezitupilia mbali. Jana nimekuwa kwa National Land Commission for 5 hours. Tutatoa cheti miliki ya Toi market under the county government of Nairobi.